Karibu sana mwana michezo, tuweze kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani. Na ripoti kutokea hapa mitaa ya Kaburi Moja jijini Dar es Salaam. Na mimi mbele yangu niko na mzee wangu, miongoni mwa wale wazee mashabiki wa Young Africans, wazee wenye kauli ngumu kweli kweli, ambao akikupa ndani ya Young Africans basi huyu pia naye pia ni miongoni mwao. Sogea hapa nikuambie yale ambayo yaliyojiri jana katika viwanja vya visiwani Zanzibar, michuano ya muungano. Young Africans jana full mkoko, mmedhamiria kweli kweli wazee. Kila mtu jana alishangaa. Maxi yupo benchi, mmemwona benchi, muda kaanza, Damaro ndani. Diara ndo mwenyewe huyo. Ndio maana tulikwambia ni kwamba sisi tunakwenda kuchukua kombe letu. Tunakwenda kulitetea kombe letu, kulichukua kombe letu. Kombe lile letu. Umeona? Yaani wengine unaona wale kwenda leo, wale kwenda jana, wale kwenda juzi, wamekwenda kuisindikiza Yanga. Ndio lengo hilo. Na wenyewe wanajua. Na huyu aliyeenda leo? Nakwambiaje, huyo Simba mwenyewe ameshaambia mpaka mashabiki wake, wanachama wake, kwamba tunakwenda kumsindikiza Yanga, anaenda kuchukua kombe lake. Sisi hatuna uwezo kupambana na Yanga. Na nikuongezee kitu. Na wasiwasi, hata kama atapata nafasi, ana uwezo kuingia finali, lakini hata kwenda finali kwa sababu wanajua akiingia finali kuna jambo litawakuta kubwa ambalo nyinyi hamtaamini, waandishi wa habari. Jambo kubwa mno litawakuta ambalo nyinyi hamtaamini, waandishi wa habari. Mimi nakwambia Simba hii alibase geni, nimemwona geni sio na nani, nakwambia Aniseteura wale aligesi agae huyo Elia Mpazo Kibisawala anasajiliwa Yanga Afrika, anacheza Simba Sports Club. Ndio maana nakwambia huyo Limpanzu Kibisawala sio nani, hao wakiwa bora wakiwa wacheza na timu nyingine, lakini wanapocheza na Yanga hao na washangaa na waona kama wachezaji wa Mbeya City au kama wachezaji si wa JKT, yani utaona tu kwamba wanacheza ovyo kwa sababu sio amri yao. Leo hiyo tena nakwambia wewe bwana, Yanga kiboko hivyo. Yanga mimi nakwambia wewe sio kaona ile draw wapata Zanzibar ile. Isikupeni jeuri ile. Ile draw wapata Zanzibar sipate jeuri kwa sababu ile draw. Ile draw kwa sababu ilikuwa mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Kwaresma. Wakristo wamefanya, Waislamu wamefunga. Pale vitu vyenu havikuhusu. Pale mambo pale yanakuwa yametulia. Kila mzee wa Yanga kina mpaka mimi mwenyewe mzee Kadege ukiniuliza mwezi wa Ramadhani. Nikauliza wazee zangu Kilwa huko sio Liondo sio wapi Mtwara wapi, vipi jamani, wanasema mwezi wa Ramadhani. Waache wacheze hivyo hivyo tu. Na ndio maana mpata draw. Wao wakafanya mambo makubwa, wakachukua uwanja, wakafanya mambo, wakatoboa uwanja, si wakadhibitika nini, sio wakamwaga mimaji, wakapata draw. Safari ninachokwambia safari kinachotaka kutokea. Tarehe 3 mwezi wa 5 huu. Mama yangu mama yangu mzazi, mimi nakwambia kitakachotokea nyinyi mtashangaa. Sio goli 5 tena, zaidi ya goli 5. Mimi nakwambia. Yaani mpaka Mohamed Hussein anafunga goli. Beki kushoto Mohamed Hussein atafunga goli. Mimi nakwambia. Bwana, mimi jana nimemshuhudia Alan Okello Starboy anaweka pasi nzuri na mfikia Prince Mpomelelo Dube, anaandika bao la kwanza. Haikuishia hapo. Nikamwona Frank Asinki anaweka heda, Shehani Hamisi Frank Asinki inamgonga, inaingia kambani, goli la pili. Sikuchoka kuiangalia mechi ya Young Africans. Nikasema no mpaka dakika 90 ziishe. Nilipoiangalia mechi ya Young Africans, goli la 3, setup nzuri inafanywa na uzembe wa mabeki, inamkuta Shehani Hamisi bonge la mkwaju mpaka mgolikipa akashangaa. Nini hiki kwa Yanga? Ndio maana nakwambia hivi, kwanza Yanga mpaka benchi la ufundi lile hakuna mchezaji mbovu hata huyu, ile wanazidiana viwango wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana kiasi kunaambia huyo Shehani Farid Musa sijui mnasema nani Kiboka sio nani, kama wanakwenda Simba au pangoa anaanza kama wanakwenda Simba au wachezaji bora na wataimba kama Chama na Vumbo sasa hivi. Chama salishindwa huku, Kibabaki salishindwa Yanga, lakini kwa ndio wafalme. Kibabaki kashindwa Yanga. Kashindwa. Wewe unasemaje bwana wewe? Si mbona kaondoka? Yaani kuna Mohamed Hussein anaweza kucheza Kibabaki. Young Africans wameshindwa kumlipa hela. Yaani wanaanza kumlipa Pacome, wanaanza kumlipa mchezaji bora kabisa wa Uganda, Akelo, akaje kumlipa huyu pesa madafu. Watu wanalipa dola tunawaweza. Huyo anipa pesa madafu shilingi 2000 3000 tumshindwe. Wewe bwana acha basi yala bwana. Ambaye hata kama kande anakula. Maana yake Simba sasa amekwama ujue. Mimi nikaa kwenye kambi ya Simba nikwambie. Wanakula kande, si madagaa, si madude gani, wanadanganya sio kwenye matango, sio nini anaongeza afya. Yaani hali ngumu nimekwambia Simba. Hapa wenyewe, hapa unaona hapa. Hapa mpaka wameenda kumomba Baresa hapa kuvuka hapa. Bwana sisi tumekwama, fanya mpango wa tiketi sio na nini. Mamangu anakuambia Baresa kapeleka bure Simba. Kwanza hata Baresa zamani alikuwa na uchembe wa Simba, mpanda bure ameenda kuomba. Tiketi wameshindwa hapo bandarini. Mimi nimetoka bandarini hapo. Wameomba tiketi hapo nakwambia. Yaani wameomba tiketi na kwa wamekwama, ndio maana nakwambia. Ndio maana sasa hivi unakuta watu kila mtu anatulaumu sisi. Tunanunua mechi, sisi tunafanyaje, sisi marefa wabovu, sisi nini, yani lawama ishakuwa lawama.
Si Yanga anaribu mpira, sio jisema anaribu mpira, sio kutokana na ubora wa Yanga. Sasa Yanga kikosi cha jana kile. Muangalie Sheani. Sheani kama anakwenda Simba pesa anamtegemea yule. Wewe unaona kwa alikuwa anapiga, umeona Sheani yule. Na wakati anatokea benchi Yanga. Bwana we. Bwana we. Mimi naona Kevu Msimbazi. Makocha watafukuzwa wote, mimi nakwambia Tanzania kupitia Yanga. So ameshaanza na kocha wa Mbeya City. Wanasema kauza mechi. Na Simba naye anafukuzwa tarehe 3. Simba Sports. Mama yangu anapigwa goli nyingi. Steven Becker anapigwa goli nyingi. Anadhalilishwa mimi nakwambia. Wangu hifadhi maneno. Mama yangu mimi nakwambia. Simdharau Simba kiasi. Nakwambia anadhalilishwa yule. Anazalisha Simba ndio safari tena aanze kuandaa nguo zake. Aanze kuandaa mabegi yake. Anadhalilika yule anapigwa goli nyingi. Huko Zanzibar yule atakimbia wale. Zanzibar ataingia. Yanga ndio ishaingia robo nusu finali. Unasema nyinyi leo pengine kama Azam akishinda huenda mkamkimbia hapo. Azam sio anamtaka. Azam mwenyewe anajua. Azam bora kashasema kabisa. Kwamba mimi nikikutana na Yanga safari imenikuta. Haya. Azam anajua akikutana na Yanga safari imemkuta, lakini kama angekuwa Simba angetambuka Azam. Wengi wanachokisema kwa sababu mnaelekea kwenye dabi. Hamtaki kujichosha dhidi ya Azam FC. Wewe subutu sasa tuache kombe. Ukisema na kitu tujichoze watu watatu tuache kombe. Na story ya Yanga makombe yote hapo Jangwani pale. Mpaka na hili. Tunamwachia nani kule? Sisi tunamwona jana Furu Mkoko jana. Tumeona jana Furu Mkoko kwa sababu tunataka kombe letu. Sisi tunataka kombe letu. Yaani sisi hatuachi kitu. Hata kama tushiki ndodo kapu, hata kama tushiki ndodo kapu, hata tushiki hata kama ili kitatokea viatu tugombanie si Yanga. Tunachukua sisi. Simba achukui kombe nimkwambie nyinyi mtashangaa. Yaani wale waendelee kugombana hawachukui kombe mpaka 2040 na 50 huko. Hawachukui kombe mimi nakwambia. Labda si wazee tufe wazee wa Yanga sisi. Simba hawachukui kombe lolote hapa duniani labda si tufe. Lolote hata kama ndondo kapo kwenda kushiriki hawachukui Simba nakwambia mimi. Watafungwa tena wakauzwa. Kabisa. Unaona tafanya Simba watatolewa nao wakauzwa wao. Hao kauzwa tutatoa. Hao wale nini kile furniture sijui wao. Watamfunga Simba wale. Kwa sababu si wazee tutakuwa tumesimamia hiyo mechi. Funga hao. Ndio Majayant Afrika. Majayant Afrika wapi? Umeona viwango vimetoka juzi hapa na kumeta kufuatilia. Viwango vimetoka juzi hapa. Simba unajua ngapi? Wewe unajua? Simba 8, Simba 8 ya 12 ya 7 Yanga. Ndio jamani hatafuatilia. Yaani Yanga imepanda, Simba imeshuka. Na mwakani anashuka zaidi kwa sababu mwakani hata kabingwa fa mchezo wachezi. Matokeo yake kama tutasema mchezo kitaka kimepanda kumzidi Simba. Kama hata kibegele mdomo hivi nimekwambia hata kila bingwa mwakani wachezi. Wewe hapo unaona. Nakwambia mimi mamangu, wewe ni mzee Simba, subiri mzee Kadeki. Mamangu mzazi akwambia. Basi mtume wa kibla huko mamangu asifanyaje? Basi mtume Muhammad ala kibao mamangu mzazi akwambia. Huyu Yesu wakifanya time leo mabingwa wachezi nafasi 4 hawapati. Msimu huu unaokuja ufanye mchezo. Simba shinde kushika nafasi ya pili. Mimi nakwambia kama anatuatia mdomo hivi. Makisa ameanza. Kama ataenda kushirikiana nao wanayotuma hao wanangua mechi. Sio nini? Tumeamua sio wazee wa Yanga. Nimekwambia Simba tena nafasi 4 itajua hapati. Mwaka huu. Kwanza anamaliza na Zamu. Wa kwanza Yanga na wewe bingwa nani sasa? Azam anapataje nafasi? Bingwa Yanga. Wa pili Azam, watatu Singida, wa nne hata Mpamba huko au Coast au nani sijui, wa sita wa saba wa chini huko kifanya mchezo. Na kete mdomo sana championship. Unasikia? Hiyo inakuwa hatari sasa hiyo. Wewe unasema wazee wa Yanga kumbe wewe. Wewe hujajua kwamba kila siku. Wewe hujajua kwa nguvu. Kwani kazi ndogo tu unanunua ubani mashtaka. Kumbe wewe hujui. Kuna kitu kinaitwa ubani mashtaka. Sawa? Ubani mashtaka. Wewe ubani mashtaka unauchanganya na majani fulani yako Tanga kule. Yanaitwa mputipiti. Nataka nikupe siri sasa. Hiyo kidogo tu. Wewe mputipiti kuchanganya na ubani mashtaka. Unamshtakia Mungu kwamba nataka jambo langu fulani lifanyike. Kama mtu anataja majina yake, kama klabu ya Simba unataja klabu ya Simba, wewe utaona timu inashuka daraja mimi nakwambia. Au wadau mbona ungewaona timu inashuka daraja. Yaani wale kama watacheza na Yanga. Wewe unakumbuka miaka mingi walivyokuwa wanatamba hapa. Ile kipindi cha corona kiwa wanatamba mpaka akapata nafasi ya 5. Mbona mtu waulize? Kipindi cha corona, kilikuwa kipindi cha corona na ujanja. Simba ilikuwa hatari. Hatari sikida corona ugonjwa na timu nyingi zikawa zifanye mazoezi au wacheze mpira. Bora ya upande wa mashabiki. Mbona makao umeshindwa? Kundi wao mpata kundi bovu ambayo angepata Yanga ile kundi ilikuwa inakwenda finali. Na ukitaka kujua kwamba Yanga bora, kundi la Yanga timu moja iko finali. Kundi la Yanga ndio ujue hapo kwamba Simba ilikuwa kwenye kundi bovu, wakaishia chini huko na angetoka bila point. Unajua kwa Farabat ile ingekuwa ni Yanga Africans ndio yuko pale Yanga ya finali, ndio anacheza finali. Nakwambia hivi ndivyo nazungumza mengine, ninakwambia sasa wote sisi tupo wapi huko, tu finali wacheza wapi huko, tupo huko.
Asikubali kwa sababu anatuweza. Yeye balaa ugomvi unaona mpaka analalamika sasa hivi sio wana mechi, sio nini, sio ajala, sio nini wachezaji wamfanyaje, sio kile kufanya. Kwani kinachofanya mpaka sasa hivi analalamika nini? Sisi tumewachanganya ndio ugomvi unaona Mangungu afai, sio muone nini, Jeruti sio jezi yake mbaya, sio nini jezi wewe mpaka nafikia sasa jezi ya Simba shilingi 3 unapata. Natamza mtaani shilingi 3 jezi ya Simba. Jezi ya Simba sasa 3 mtaani. Jezi ya Yanga bado iko pale pale 40. Umecheza mpira, nenda pale makao makuu kwa jezi ya Yanga. Hiyo yenyewe mimi ni 50. Lakini jezi ya Simba shilingi 3 unapata. Hata natembeza mpaka Mtwara huko. Natembeza kama Mandazi mvitumbua. Hata na jezi mtaani ninachokwambia mimi. Kwa timu gani na nyewe mnapenda kuiona? Kwanza mimi sipendi. Unajua kukutana na mimi, sipendi kuongea habari ya Simba. Tuongee habari ya Yanga mimi ndo nataka. Simba ile ya nini? Simba shakufa. Kulima na biashara. Naambia nini sasa mashabiki wa Simba mnakoelekea katika mchezo wenu wa tarehe 3? Hicho ni kifo. Unajua kufa ni kufa. Haijalishi umefia kwenye maji, umefia kwenye ndege, umefia sijui ya mti, si umepigwa panga, si umefanyaje, sijui ujala, si umekaa na njaa, yani umefia Muhimbili, si wapi, si hospitali gani, umefia porini, yani wao kifo ni kifo. Kwa hiyo wao Simba wao Zanzibar kule wakimbie, lakini tarehe 3 watakimbiaje? Alafu nikupe siri sasa. Unajua mimi nataka nikupe za ndani ambazo hizi hata mwanachama mwenyewe wa Simba hajui hilo. Nataka niwape za ndani. Simba wanataka kuhamisha mechi wakimbizie mechi ya Arusha au Leki Tanganyika Kigoma. Wanahangaika mpaka hawajatangaza uwanja uko wapi. Na wakati uwanja ulikuwa Taifa, kuna Taifa ipo. Kuwapeleka kama tukaenda Arusha au tukaenda Kigoma ndio tutapiga goli nyingi, watu tungeenda Taifa. Mama yangu mzazi mimi nakwapia. Najua ile Mwenyezi Mungu. Kama tukicheza Taifa ingekuwa afadhali, lakini kama wanatupeleka mkoani kwa sababu mkoani ndio balaa, Yanga ndio wanapendwa kule, ndio balaa na sisi wazee kule. Ndio kuna wazee wenzangu wengi kule. Wataifunga hiyo mechi. Yule siyo nani mnamuita Legasa Abaya si yule na mwenzake nani utaona wale mimi nakwambia watacheza wale chini akiwa atashangaa. Watacheza chini akiwa mpaka mtashangaa wale. Tunafunga ile miguu ile kiasi kwamba nyinyi mtaonea huruma hivyo nyinyi. Watu watakuwa wanapita kinaokea wanapita tu. Nyinyi mnashangaa, mtu anashangaa tu go mpaka masema ni imekuaje. Kumbe wazee hawaoni kama Alagija. Hata ile tena Alagija wakumbuka. Alagija Simba walipata penalty kabisa line clear pale Azam Chamazi pale. Line clear penalty safi kabisa. Mtu wote kaona. Lakini Alagija tukamziba macho tukamwambia hakuna kutoa penalty hata kama ungekuwa wewe siku ile penalty uone. Ile penalty analia Simba ile. Au goli la Simba lile la Zanzibar. Mechi hizo mmecheza. Sasa sio tunatabia nini wewe? Sio tunakuachaje? Sisi tunabana nje ndani juu katikati wapi? Tunabana kila eneo. Wao tuchezea sisi. Sisi tuko Serati tena mjini hapa. Wao cheza na wazee. Sana mzongeleke. Sisi kiboko. Haya na kila mtu sawa, na kila mtu anaelewa kwa kijijini huko